Action. Hold. Tatu. Bado uko hapa saa hizi mwanangu? Namsubiri Mariam. Mnaenda wapi? Tunaanza tu kwenye party. Anakudanganya mama, huyu leo haendi kwenye party. Eh? Pia mama yako anakuhitaji, hebu nenda nyumbani sasa hivi, alikuwa anakutafuta. Sawa mama? Usikasirike, mtaenda siku nyingine, unasikia mama? Sawa mama. Haya, msalimie mama eh. Haya, mwingine ndio huyo na makaratasi kama mwalimu wa zamu. Hapa mpaka kufikia saa hizi hapajajulikana kitoweo, Juma. Mama, si hali yangu ijua? Ndiyo naijua kweli, sikatai. Lakini jana tofauti na leo mwanangu. Kwani kukosa ni ugonjwa? Tangu uanze kuigiza hiyo mikanda hatuioni tukaangalia, wala pesa hazionekani. Ni kitu gani basi kina faida gani katika maisha yako? Wenzio wanaenda Dubai, wanatuma mihela kwao. We kutwa nzima makaratasi kama mwalimu wa zamu. Na ndio hivyo sasa. Tupike nini? Tupike nyasi? Na hizo nyasi umezileta? Mtoto baraa sana wewe. Na wewe, sitaki kielele. Pati.